Hichi hapa kitu akijaye kufanywa na msanii yeyote hapa Bongo. Huyu ndo Rayvanny, hii ndo chui yenyewe ambayo tumekuwa tukizungumza. Alianza na nyimbo yake ya Tetema ambayo ilileta mazungumzo mengi kupitia mitandao ya kijamii, social media zote wengi walidiscuss, na hivi sasa ameenda kujaza uwanja, yani amevunja rekodi kujaza uwanja wa Banya. Watu wamefurika, watu wamejaa. Unaweza kufikiri ni utani lakini ni ukweli. Nitakuonesha utazame hapa video, lakini mimi ni Todd _Drizzy hapa ni Dax Media. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata video zetu pale pindi zinapotoka. Dax Media, we cover all aspects.